na maisha unaoishi Monica tofauti kabisa. Huwezi kuniambia kama una mwanaume. Suppose you are meant to be a girl. God didn't come be a story. There's a little woman. We need communication now. Mungu alikuwa ameajiriwa katika mabasi makubwa baroni ambayo yalikuwa yakielekea nchi tofauti kupeleka mizigo. Bahati mbaya wakati alikuwa kazini akapata ajali na kufariki kwao. Kwa hiyo sikufanikiwa kukaa naye wala hakufanikiwa kuniandikia urithi chochote kile. Na mimi nilikuwa nikiishi katika ile nyumba ambayo ni ya kwake. Baada ya hapo ndugu zake wakanisumbua sana sana, ila mwisho nikashinda kesi ili nyumba ibaki kwa yangu na kubaki na pesa zote ambazo zilikuwa benki zikawa chini yangu. Sikubahatika kuzaa wewe, yaani hatukubahatika kuwa na mtoto. Kwa mwisho wa siku nikajikuta nimebaki na mali na kila kitu, lakini ndio mpaka leo tunaona naishi. Pole sana. Halo? Halo. Nani? Mlango. Mimi ni Sara. Nilikuwa nakwambia hivi huku mama. Mama. Vipi? Kwa tatizo? Niko okay, lakini nasikia maumivu na ndio maana najiona kama siko sawa, ndio nimekuja kukaa. Na kwa nini tusiende hospitali? Enda kupata matibabu. No, najua hospitali hata nikienda daktari ambaye huwa ananitibia hayuko. Kwa hiyo najua kabisa sitapata matibabu ya ambayo nahitaji. Je, tukipata vidonge ambavyo vya kupunguza maumivu? Unajua tukipata kama vitu kama hivyo. Sawa. Mimi ninachoshindwa kumuelewa ndugu yako. Hiki kitu anachokifanya, huyu ni mama yake mzazi. Sio mtu baki, yani useme labda anaenda kumfanyia mtu baki, ni mama yake mzazi afa anafanya mambo kama haya. Mimi nafanyaje unafikiri? Yaani kiukweli hili ni tatizo. Yaani tatizo limezaa tatizo lingine. Alafu kitu kingine hatutakiwi kukasirika au kupaniki kiasi hiki. Kwa sababu gani? Sisi hatujui yeye huko anafikiria nini au labda anataka nini kufanya baadaye juu ya msaada dhidi ya mama yake mzazi. Kwa sababu tayari hili lishakuwa tatizo na yeye hata kufikiria mtu mwenye uchungu, tungejua yeye ndo mwenye uchungu, lakini hana tayari. Kwa hiyo tuangalie namna nyingine ya kusaidia sasa. Alafu mimi lengo langu la kumpigia yeye simu sio kutaka kujua yeye mjini anaishi maisha gani. Mimi nitaka nimueleze tatizo la mama yake, alafu ananikatia mimi simu. Kweli lakini ndo tunavyoishi hivi shemeji? Kiukweli hilo swali lishakuwa liwezekani tena. Na hapa kama jinsi inavyoonekana ni lazima ipesa ipatikane ili kuleta nusu la yule mama. Sasa hivi tunampigia mtu ambaye amesema anadai kwamba mimi naenda kutafuta pesa. Anatafuta pesa kwa ajili ya simu mama yake. Nampigia simu ananikatia mimi. Mimi napata wapi hela ya kumhudumia mama yake mzazi? Leo ni mama yake, kesho mimi nimepata tatizo, anaweza kunisaidia yule ndugu yako kweli? Sikiza nakwambia. Tusipandishe jazba sana kwa sababu tayari ishakuwa isaidii. Na vile vile sisi tunaumia sisi, yeye yuko mbali mwenye mzazi wake. Cha msingi ni kupambana upya.
ni kupambana dhidi na kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukamuokoa huyu mama, na sio tena kumfikiria safi. Tuache tuangalie ni jinsi gani tunaweza tukamsaidia tena huyu mama. Mimi sina kazi, sina kibarua, na wewe kazi zako ndio hivyo hivyo. Nisaidie Mungu. Haya, sisi tunamfanyaje huyu mama? Ikiwa yeye hataki kusikiliza matatizo ya mamake, nani anamsikiliza mamake? Hebu subiri. Angela, nimefurahi sana kukutana na wewe. Yaani mimi ujui, yani ujui moyoni mwangu safi ninavyojisikia. Yaani unajua hii kaka ni mcheshi sana. Yaani umesababisha nisahau matatizo yangu kwa muda mchache mno. Kweli? Yeah. Naweza ngakuuliza swali? Usijali, uliza. Naweza ngakujua zaidi? Utanijua, tumeona bado mapema. Kwa nini unaogopa? Wewe sijua, sajabu unaongea na dada yako hapa, si unajua? Kweli? Yeah. Basi ni vizuri zaidi. Vipi hicho kijiwe chako unachopenda kuja? Napenda sana, simuona? Kwa sababu kuna upepo upepo hivi nini. Kama nikiwa na mawazo napenda sana kuja kuyatolea hapa. Kweli. Yaani labda wewe hujanielewa kitu kimoja. Mimi nimeamka zangu asubuhi, nimefika pale ambapo tunaweka kiasi cha fedha ili nichukue fedha nikanunue mahitaji hapa niweze kufungua biashara. Sasa pesa hakuna, pesa zimeenda wapi? Yaani ifikie hatua na wewe una roho ya huruma. Mimi nakwambia pesa nimezichukua, nimeenda kumsaidia yule mama, hali ilizidi kuwa mbaya na sisi hatuna kiasi chochote. Sasa usiponisaidia wewe, hizo pesa utakopa unataka kumsaidia nani tu gani? Sasa wewe umechukua pesa, yani mimi nafanya vitu ambavyo mimi sina faida na. Mimi nafaidika nini hapo kwa mfano? Lakini usitapata hata thawabu. Pesa sio kila kitu ndugu yangu. Pesa sio kila kitu wapi? Yaani wewe vitu gani ambavyo unafanya? Madeni mbona? Subiri, pesa unapeleka wapi? Mimi na wewe niambie pesa unapeleka wapi? Subiri nikuelewe. Mimi sitaki kukuelewa. Yaani pesa unapeleka wapi? Yaani subiri nikwambie bwana Keito. Vitu vingine vya mpito tu. Wewe ngo hii maswala ya kuhusu. Mimi na vitu vingine vya mpito tu ndugu yangu. Vitu vingine viko wapi? Unachukua kiasi cha pesa na kumkoja basi. Sasa unafikiri ningefanya nini? Ngoja kwani vipi jamani? Bwana muache mtoni unamwona dhaifu yule. Ugomvi manake nini bwana? Kama kala hela msingi, nenda kakate mkaa. Utapata pesa nyingine unakuja unafanya biashara. Vitu gani unafanya hivi? Unaona niambia mimi nikakate mkaa kati pesa yangu nilikuwa nayo, pesa yangu. Sasa kama ninachokisema si mali, mfuate. Kampige wende jela, zezeta mkubwa wewe. Manya watu wengine mazezeta. Umenipatia dawa za kutumia. Na umeniambia
Nahitaji uangalizi wa mtu. Nikaliwa na mtu mara nyingi. Sasa nashirikia ni kuhusu hiyo. Niko nimewaza kwenda nyumbani kuangalia mtu ambaye anaweza kanikana na kusaidia. Samani, mimi natoka kidogo. Kama kuna tatizo utamwambia Sunta alishirikie au utanipigia simu, sawa? Bye. Najua shemeni unyo maumivu ambayo mimi napata kutoka katika moyo wangu. Hata kama ungejua maumivu ambayo nasikia mimi. Sio naweka ungeko katika hiyo hali. Mpaka sasa hivi mimi simwelewi ndugu yako ana mpango gani. Ikiwa hataki kuzisikia taarifa ya mama yake mzazi kweli, lakini shemeji, nimemkosea nini mama wa watu? Nimemkosea nini mpaka nifanye hivi ndugu yako eh? Mimi nikwambie kitu kimoja. Hapa cha kufanya ni kuangalia sasa tunasimama vipi. Sio swala kuomba madua mabaya. Mimi nakwambia Mwenyezi Mungu atakuja kumlaani. Anatudharau sisi ambao leo ametuacha kukijijini kwa kuwa ameenda kupata maisha mapya huko mjini. Mwenyezi Mungu yupo. Na atatulipia. Anamuona Mwenyezi Mungu, mimi nakwambia shemeji. Hilo dua la paka haliwezi kumpata panya hata iweje. Inachotakiwa kufanya sasa hivi ni kupambana. Tunapambanaje? Mimi naomba nifanye kitu kimoja kwa sasa. Wacha mimi niangalie kuna ni jinsi gani naweza tena nikamsaidia kwa namna nyingine. Mimi naomba tuliache hilo swala. Mungu yeye ndo atajua kama litawezekana au haliwezekani. Wacha mimi nikapambane kwanza. Unajua nikwambie kitu kimoja bwana Keito. Unajua bwana, Mungu anavyopanga, anapanga tu. Hakuna binadamu ambaye anaweza kupangua. Na vile vile mimi ni mtoto wa kiume. Mimi leo ndo nimeamini yani. Kumbe pamoja na nguvu zaidi yaamini, ukiangalia asira zilizokuwa nazo, ubabe alikuwa nao, lakini mwisho wa siku aliitwa dada na yeye alikuwa anaitika. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya sasa hivi eti kuendelea kupata mateso haya. Nahitaji msaada wako. Mimi nilikwambia madebili swala haliwezekani, haliwezekani, lakini wewe ukangangania. Kwa kujifanya wewe ni mpumbavu mwelewa. Sasa mimi nakusaidia vipi hapo kwa mfano? Mimi nikupa naomba basi kama hakuna kiasi kingine, tusolve hili tatizo kwa sababu yule ni binadamu ndugu yangu. Mungu anapoamua, unapoamua kujitoa kusaidia, jitoe, sio masuala ya mashaka mashaka. Mashaka yakiwa mengi hujenga hofu ya kifo. Madebe, mimi kwenye maisha yangu ni mfanya biashara. Na hata siku moja sijawahi kujaribu. Mimi huwa kila siku nafanya. Labda nikwambie jambo moja ambalo mimi naweza nikusaidia. Mimi kiasi cha pesa sina. Tangu umeua msingi wangu sina kazi. Nafanya tu hizi kazi za kawaida ambazo mimi sijazoea kufanya. Naona mikono yangu. Hii yote kwa sababu ya kuanza kulima sasa vibarua. Nalima vibarua ili niweze kurudisha msingi wangu. Labda cha kukusaidia bwana Madebe. Tufanye ule mpango ambao wewe ulikuwa nao. Wa kuuza lile eneo lako. Niuze nyumba tena? Lakini mpango wewe ulikuwa nao. Mwanzo niliona kwa hiyo nakuja kukaa hapa au? Kwanza tukishaurudisha biashara utakuja tukaa hapa, kuna tatizo gani kwa? Sitakuwa ninafanya biashara, na biashara ambayo tutaifanya sasa hivi tuboreshe zaidi hapa kwa sababu kiasi kitapatikana tu kingi. Naamini ndani ya miezi mitatu, minne utakuwa ushapata la kununua eneo lingine, tutajenga taratibu taratibu. Basi tufanye basi hiyo mipango. Yaani kwa sababu tayari sasa hivi tupo katika hali mbaya juu ya yule bibi mkubwa. Hebu tufanye tu hiyo michakato, kama kuna mtu ambaye anataka mimi niko lazi tuuze tu ile nyumba. Basi hilo swala dogo tu. Kwa hiyo ngoja nitampigia mzee Marunde, tutaongea manake yeye si unajua ndo dalali dalali yule. Nitampigia mzee Marunde, nitaongea naye. Nadhani mpaka kesho tutajua nini ambacho kinatokea. Kwa hiyo kesho. Leo nitampigia simu alafu nitazungumza naye. Itakavyokuwa mimi nitakuja kukuambia. Basi sawa, maana kuna mtu nimwacha katika tatizo.
Mbona umetoka room kuja hapa kaa peke yako? Tatizo nini? Kuna tatizo? Nimeota ndoto mbaya sana jana. Leo nimeota ndoto mbaya sana. Zinaniandama tangu juzi. Na ni mbaya kuhusu huko nyumbani kijijini. Najaribu kuwapigia ndugu zangu simu. Wote hapatikani. Ina maana unawapigia ndugu zako ili waeleze kuhusu ndoto? Hapana. Mapigia kwa sababu najulia hali tu. Kweli. Usiwe hivyo bwana. Mimi na mimi unaweza kuwa na furaha muda wote ule ambao utataka. Kweli. Chana. Unajua mimi shemeji sijakuelewa. Mata kwa umefika hapa upo kimya, uzungumzi, uniambi chochote. Hebu niambie. Kwa sababu mimi na ndio tupo wawili tu tunaoendesha hili gurudumu. Niweke wazi kama mama amezidiwa au kuna chochote kinachotakiwa au ndo ameanza mchezo wao wa pesa tena, maana ile hospitali kila kukicha wana mabalaa ya hela. Hebu niambie kwanza na mimi nipate kujua. Tatizo sio pesa. Ila bwana, kuzote mipango ya Mungu bwana ingie. Na Mungu akipanga lake hakuna anayepangua. Kifupi mama amefariki. Pamoja na jitihada zote, leo Mungu amechukua kiumbe chake. Mimi naumia sana shemeni. Yaani safi ameamua kuzima simu. Sasa hizi taarifa za mapage za msiba yanazipatani. Watu wapo. Anazipatani. Pole sana shemeji. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja. Huu sio wakati wa kulaumiana. Wakati huu natakiwa tuchukue mwili wa marehemu na tuuhifadhi. Kwa sababu jukumu la simu ni lake yeye mwenyewe safi. Kwa hiyo mamlaka halali ya kuzima simu au kutokuzima ni yake yeye. Sawa, lakini inaonyesha dhahiri kwamba hata mimi nikipata matatizo, mimi ataweza kunisaidia shemeji. Shemeji mbinda. Ni kweli. Lakini kwa sasa hivi mimi sidhani kama ni muda kulaumiana. Watu hawa unaowaona walioje hapa, maana yake hawa msiba umewagusa. Kama msiba hauwezi kumgusa mtu aliye mbali na mboni. Kwa sababu watu wanasema kama ukioni usoni basi ujue akipo moyoni. Nashukuru shemeji. Ben. Naam, tazama. Mimi kuna swala nimefikiria mpenzi wangu. Hivi unajua mimi haya maswala kila siku tunakutana baa, tunakutana vichochoroni. Ndio. Mimi unajua siyapendi kabisa. Kwa hiyo kwa nini tu tusitafute nyumba mnaongo tukakali, yani muda wote nitaka nakupata. Wewe umefikiria hivyo? Nilichokifikiria mimi watafute madalali watutafutie nyumba. Ili kipindi chochote kile ambacho ndio nakuhitaji nikupate kwa nafasi. Umefikiri vizuri sana. Mimi mwenyewe natamani kabisa yani tuwe tukae sehemu nzuri, yani tupote sehemu yenye vinjali hivi tukiwa watu wawili tu na enjoy kabisa. Mimi ndio mara ngakwambia. Kwa hiyo kama wewe umeliafiki, basi mimi nikitoka hapa ndio nikawatafutie. Hilo usijali kabisa. Usijali kabisa mpenzi wangu. Au unaona ambao wapigie sasa hivi? Hapana, sina namba ya dalali. Nikitoka tu hapa nitaenda kwenye video zao na maofisi yao, kwa hiyo utawapata.
unaweza kuniambia usiku wa jana ulala na mwenzangu? Nilala kwa rafiki yangu Manja. Na huyu kwa rafiki yako ina maana hata si mazuri, si ndio? Lakini jamani, hili swala siliongesha tangu jana kwenye simu. Kwa nini leo kuna maswali ya ajabu jamani? Sio maswali ya kustaajabisha. Kumbuka kwamba mimi ni mtu wako na nina haki ya kuuliza kile ambacho ninachokuuliza. Unaweza kunijibu? Ni kweli ni haki yako kuuliza. Lakini natakiwa ambao ulizike na jibu ambalo utalopewa. Asubuhi hata ukumbwa hujatoka kwenye kibanda changu kilichokuleta. Umesahau nini? Lakini Tunu, naomba uelewe kitu kimoja. Binadamu aliyekamilika hutambua neno msamaha. Na mimi nilikuwa katika utetezi wa maisha ya yule mama, lakini Mungu ndo amekuja ametia sani yake naye. Ndio maana haya yote yametokea. Nisikize Madebe. Nikisema nimeshindwa, ujue nimeshindwa na vitendo vyako ambavyo umevifanya. Umeuza nyumba kutafuta pesa kwa mama ambaye humjui ndee, humjui shikio. Huyo mwenye mama yuko mjini anatanua mbawa. Siauze wewe mpita njia umeona mzigo si wako kaamua kujitwika. Lengo lako kutwena? Tunu mimi huyo. Naomba usahau. Umenisikiza? Alafu nashangaa. Umeuza kibanda ambacho ulichokuwa unaishi. Umeuza simu. Tena nakwambia unanijia juu kama mtu wa mripuko. Kiko wapi baba? Kiko wapi? Kwa akili fupi ambazo uko nazo na akili zako za chura ambazo zimekutala katika kichwa chako, mimi na wewe hatutoezana. Naomba basi ufikirie na mazuri niliyofanya, sio nafikiria mabaya. Na vile vile kumbuka yule mama mimi alinilea kipindi cha utoto na alinichukulia kama mwanawe, hakufanya ubaguzi. Hivyo mimi sidhani kama kuna kosa mimi kumsaidia yule mama kwa hali na mali. Mimi nilifikiri sasa hivi wewe utasimama upande wa faraja katika kipindi hiki nilichokupa nacho mimi ni kigumu. Naomba usimame upande wa faraja basi. Nisikize. Mimi sina akili za kijinga kama zako. Nahitaji mwanamume mwenye faraja au mwenye stara. Sio mwenye akili za kijinga kama zako. Umenielewa? Tena kuanzia leo na muda huu ambao naongea na wewe, nataka jina langu lisahau kabisa. Tena unifute kwenye kumbukumbu zako. Umenisikia? Labda nikujuze tu habari ndio kwetu sasa hivi. Nimeamua kubaliana na wazazi wangu ili aniweka benki. Kwa hiyo baba, kuanzia leo ishi maisha yako, niishi maisha yangu. Au mwenzangu umesahau? Kama ni heri asiye kupenda lakini anakujali kuliko anayekupenda akakukejeli. Tena kwa hatua hii, naomba uende. Nampeleka sista wangu hospitali, anauma. Anauma nani? Tunarudi pale pale, nyie wanaume watu wabaya sana. Sista wangu anaishi na virusi vya ukimwi takribani miaka miwili sasa. Na unadhani basi ugonjwa kalipata tu kwa kuhangaika hangaika mtaani? Mume wake ndo kamletea ndani. Inasikitisha. Hakuna msafi. Hata wewe hapa doktor ndio mtafiti kwa unaweza kupata ugonjwa kikubwa ni mtumio. Mimi kutoka ndani kwenda kazini kurudi hapa kwa hiyo nitafanya nje kingine tena. Kuambiana kwa sikizana na wao.
Unaenda kumtumikia mgonjwa? Sina tatizo kabisa na niko radhi. Yaani mimi mpaka sasa sijaona ambacho kinakupa taabu. Au unachofanya ufikirie mpaka unakosa maamuzi. Mimi cha kukushauri wewe sasa hivi uuze ile nyumba ya kina Safi. Sababu kama mama yake Safi ameshafariki, Safi mwenyewe hajulikani wapi alipo. Wewe unadhani nani ambaye anaweza kukulipa gharama zako ulizotumia au nguvu ulizopoteza kwa ajili ya kumtibia mama yake na Safi? Nakumbuka kuna jamaa aliniambia kitu kimoja. Kama jana ikikuita usiitike, maana itakuwa haina jipya. Sababu nilijua najikwamua katika matatizo, nimeingia katika mzigo mwingine wa matatizo. Na hili nalo naanza kuwa na mashaka nalo, kwa sababu unajua bana ile nyumba kuna ndugu zake wengine, unajua pale msiba ulivyoisha kila mtu aliongea lake. Sasa naofia nisije tena naitika na kuitwa na ile ile jana, alafu nikajikuta katika matatizo mengine makubwa. Kama sio mimi nikamtafutia tena ile binti ambaye sasa hivi ana danki danki tena. Alafu hilo ndio swala ambalo nilikuwa nataka nilisahau kuhusu ile binti mkewe Safi. Yaani usije ukamwacha ile binti akaishi peke yake akapata tabu nyingine tena. Ana sasa hivi ana uangalizi mwingine zaidi yako. Kwa hiyo cha msingi hakikisha kwamba ile binti anakuwa salama na anaishi sehemu salama. Hilo ni jukumu lako kwa sasa. Nakuelewa sana. Yaani sijui kwa nini binadamu mwingine. Yaani kuna wanaume wameumbwa wana mili ya kiume lakini mtu ambaye anashindwa kuiona thamani ya mzazi aliyemzaa. Kweli kabisa. Mimi bwana nashukuru. Nashukuru na acha nifanye kazi hiyo kwa ushauri wako. Pengine uende ukanisaidia. Vipi hali yako mke wangu? Kama unanifanyia hivi, nimesahau kabisa kwamba wewe ulikuwa ni mparakucha tu. Kweli unadiriki kulala nje siku zote hizo? Sawa bwana. Samahani mke wangu, kwa hii sitarudia tena. Hichi kilichonikuta mimi ipo siku na kutakurudia. Punguza hasira Monica. Na vipi kuhusu ndugu yako? Amekuja, yuko huko kikoni anapika uji. Hey, tulofikia. Sidhani kama nahitaji tena kuwa na wewe. Najua ukujua, lakini sio lengo langu kuisambaratisha familia yangu. Lakini umesababisha nifanye hivyo. Kosa ambalo nimefanya ni kudanganya. Kuwa mume wangu alifariki kwa ajali. Na ikiwa si kweli, mamangu alifariki kwa virusi vya ukimwi. Na mimi pia naishi na virusi vya ukimwi. Naomba unisamehe kwa hilo. Haikuwa lengo langu kukuingiza katika janga hilo. Lakini kwa kuwa nilikaa muda mrefu toka mwanzo fariki, na ikiwa
nilikuwa na mali zote, lakini sikuwa na mtu wa kuishi naye. Nilijikuta nikitamani kuwa na wewe. Hata hivyo, napenda kufahamu kuwa sitoweza kuendelea tena na wewe. Mimi niseme tu nakushukuru sana shemeji kwa wema wako ambao umeufanya. Ni binadamu wachache ambao wana mioyo kama ya kwako. Asante. Sina cha kukulipa ila Mwenyezi Mungu najua ndiye atakayekulipa kila kitu. Inshallah. Najua mipango ya Mungu bwana huwa haingiliwi na binadamu yoyote. Ila mipango ya binadamu inaingiliwa na Mungu muda wote. Unaelewa? Kwa hiyo mimi nilivyoona mambo yamefikia hapa na jinsi sasa hivi maisha haya ya kudankidanki yanakopayana sababu tena. Ndio nikaonelea wacha nipambane ili shemeji yangu uje kukaa hapa. Mm-hmm. Asante kwanza. Sijakataa kukaa hapa shemeji. Mimi nimekubali na nimefurahi na nimeshukuru kwa kweli. Ila kingine ambacho nakiomba kutoka kwako. Mimi siwezi kukaa hapa peke yangu. Siwezi. Kabuku kulivyo hali yake hii, nikae hapa peke yangu na mimi mtoto wa kike. Ombi langu ni kwamba kwa kuwa kuna vyumba viwili huko ndani, nilikuwa naomba tuishi wote. Eh? Mm. Sawa. Haina shida. Kaote. Ni kwa kidaga vikombe vingapi? Yake daga fungu moja. Na nyanya. Salama, karibu. Mambo. Safi. Mambo daga. Kwa sababu wewe ndio hivyo tu. Maana kitu na shake tano. Kitu unachukua tu daga? Ah, daga tu. Embe zote hizi naenda kutengeneza na ngwango hii basi. Kitungua shake kwa kiasi tayari. Mimi namba change. Haya. Makijacho. Eh. Nakushukia madada. Haya, karibu. Tena uje unipe lifti. Niambie shoga yangu. Yaani hata siamini. Unaamini nini? Kipi ambacho ukiamini? Kwa hali hii? Kujituma ndio kila kitu shoga yangu. Yaani hakuna kitu ambacho kinakuja kwa ndoto, eh? Lazima ujitume. Kila kitu kinakuwa sawa. Sawa, unaweza kujituma lakini yaani mimi hata sielewi. Hey, uwe na imani sasa na kujituma kwako. Yaani unaweza ukajituma afu kumbe imani huna. Ni sawa sawa na kuchukua maji alafu yani maji mapovu afu kaumwaga kwenye nani, ni kitu ambacho kiwezekana. Yaani imani gani unaosema wewe? Uwe na imani. Yaani unaamini kwamba hiki ninachokifanya lazima kitafanikiwa. Na mimi natamani lakini sijui kama nitaweza. Utaweza shoga yangu, kwani mimi nimewezaje ushindwe? Mimi nimewezaje? Nimejituma, nimehangaika, nilipofikia ndo hapa. Pole sana Safi. Baada ya mamako kufariki, hii nyumba iliuzwa. Na sisi ndo tulinunua. Na kwa sasa, sisi ndo tunaishi hapa. Thank you.
Mbona uko hapo? Nenda nyumbani. Kwa mama leo. Mama. Amekufa. Ame nyumbani kwa madebe pia kumeuzwa. Nikuwa sijui ataenda wapi. Ndavi umeniona, karibu kwangu. Wapi? Sasa ni hapo. Twende huko. Mimi nichukue fursa hii kumshukuru Mungu kwa hiki alichokupatia. Unajua, nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Siku zote mkulima mzuri hufurahia kipindi cha mavuno, na ukipanda usichokijua, jua utavuna usichokielewa. Mimi hata siku moja siamini kama kijijini ni kimbilio la watu waliofeli maisha mjini. Na vile vile sitaki kukubali kwamba mjini kuna maisha yamepotea. Hivyo kila kijana anahitajika aende kuyatafuta hayo maisha huko. Hebu ona leo sasa. Yule ambaye uliyekuwa unamuita mke, leo unawajibika kumuita shemeji. Labda nikuulize swali. Na vipi kuhusu huyo ndugu yako Manjala? Manjala ilisemekana amekufa kwa madawa akulevya tumboni huko nchi jirani. Kwa hiyo maiti yake hajafanikiwa kuipata. Mungu amlaze mahali pema peponi huyo rafiki yako Manjala. Lakini mimi nafikiria jambo moja. Muda mwingine Mungu ukitengeneza kifo kwa ajili ya tukumbuke uwepo wake. Kwa sababu dunia sasa hivi ilivyo, inawezekana ujana wako ikawa ndo chanzo cha kifo chako. Vile vile mimi nikushauri urudi huko huko mjini ukatafute huduma ya huo ugonjwa ulionao. Kwa sababu hebu jiulize, ikiwa sisi wenyewe tumeshindwa kumsaidia mama yako katika ugonjwa unaotibika, unadhani inawezekana sisi tukakusaidia wewe katika ugonjwa usiotibika? Hilo swala limeshakuwa halipo. Wewe rudi huko kwa watu ambao wanatoa huduma bure. Vile vile mimi nikusaidie kitu kimoja. Hapo ulipo usithubutu hata siku moja kwenda katika nyumba ya ibada ukazani Mungu atakusamehe. La hasha. Kwa sababu hiko ulichokipata umekitafuta mwenyewe kwa nguvu zako. Hivyo Mungu kamwe hawezi kukusamehe. Mimi nikushauri tu urudi mjini. Kwa sababu hata hapo ulipo unaruhusiwa kuchagua sanda ya kifo chako. Kwa sababu tayari ushajiandalia maandalizi ya kifo. Thank you.